Nimekubali hii magazeti ni ya kuandika, ni ya kufunga tu nyama, si ya kazi ingine. Wameniandika kutoka front page, wameniandika maneno mingi, lakini nashukuru kwa sababu hawa mama wamesimama. Na vile tumesema, we would not have liked to embarrass John when he was alive. Kwa hivyo wale ambao wanaandika kwa social media, wale ambao wanaandika kwa magazeti, please know John DeMatteo has a family. And please also know, apart from being in politics, I am also a mother and I have my family. And I demand my respect.